Sisi Tanzania leo tumekuwa na mkutano hapa ambao ni mkutano wa siku 5 wa kamati ndogo ya magavana wa nchi za SADC. Na hii kamati ndogo inahusika na masuala ya tehama na usimamizi wa vihatarishi vya usimamizi wa masuala ya kiuchumi kwa benki kuu za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, na hususan zinazosimamiwa na masuala haya ya nchi hizi za SADC. Kwa hapa tuna wajumbe wako 57 kutoka nchi zote 16 za SADC, na tumebahatika sisi kuwa wenyeji kutokana na namna walivyotuchagua, kwa sababu tunasimamia vizuri masuala ya ICT lakini na masuala ya usimamizi wa vihatarishi vya mabenki. Kwa hiyo kwenye mkutano huu, katika ufunguzi nimesema wazi kwamba kamati ya magavana wa SADC tunatarajia sana matokeo yatakayotoka kwenye kikao hiki, kwa sababu kamati hii kwa sababu inadili na masuala ya ICT. Sasa hivi teknolojia ya mawasiliano na habari ni eneo mojawapo ambalo tunatumia sana kwenye sekta ya fedha, na hizi teknolojia zinapokuja mpya zinakuja na changamoto zake. Kwa tunatarajia wataalam watajadiliana kwa kina na kuweka mikakati ambayo wataiwasilisha kwenye kamati ya magavana wa benki kuu za SADC, ili sasa tuone namna gani kwa ujumla wetu tunavyoweza tukaimarisha biashara na uhawilishaji wa fedha kutoka nchi moja kwenda nyingine. Ndio maana nimeongelea swala la cross border payment, kwa sababu mifumo ya malipo ndiyo inayotumika kuwezesha fedha zitoke nchi moja kwenda nyingine, kuwezesha shughuli za kiuchumi zitekelezeke ndani ya SADC na kufikia yale malengo tuliyojiwekea ya SADC. Sasa kwenye kamati hii ndogo upande mwingine wanaangalia vihatarishi. Kwa sasa kuna vihatarishi mbalimbali vinavyoweza vikafanya shughuli za kiuchumi au shughuli za mabenki zisitekelezeke ipasavyo. Ndio maana nimewaambia wajaribu kuangalia masuala ya vihatarishi vya mifumo ya kibenki, udukuzi kwenye mifumo ya fedha, masuala yanayoendana na fedha hata za kimitandao, uwekezaji na masuala mengine ambayo wao kwa namna watakavyoona yatawezesha shughuli za mabenki zitekelezeke bila kukwama. Sasa hili swala la business continuity huwa sisi kama mabenki tunalisimamia sana, kwamba siku zote lazima shughuli za kibenki au kwenye mifumo ya fedha iwe na uendelevu wa kufanya miamala bila kumkwamisha mtu yote, kwa sababu ukikwamisha miamala unaweza kusababisha hasara kwa watu na kuondoa imani ya wale wanaofanya malipo katika shughuli zao za kiuchumi.